mtu kama mimi nimekuambia nilimjua nikiwa kijana mdogo sana hata before nianze muziki. Kwa hivyo sisi si watu wa kudanganya, that's why nimesema we had asked him ile siku wako free kama ni Tuesday ama ni siku gani, kwa hivyo ili muone na tuongee uongo sisi tunaweza waalika hiyo siku tukienda twende tusalimie mamake na tumwachie ile mzigo sisi tutakuwa nayo, kwa sababu sisi tunafanya tunataka tumsupport arudi kwa muziki kwa sababu akona talent. Ya pili, mimi nasemanga kila siku hata ukiwa msanii kama uja invest auweki biashara bado utakuja siku moja kusema saidiwa ama fanya vitu kama hizi. Kwa hivyo mimi nasema najua ataweka biashara kwa sababu alikuwa na biashara na aweze kuendelea na matibabu ya mamake. Ile kitu ya muhimu sana ni kumsupport kwa matibabu ya mamake. Mustafa. Sasa utasaidiwa na kuna watu walikuja wakajitokeza kwamba ulitengeneza pesa mingi lakini hauku utilize vizuri ama hauku invest. Yeah. Sasa ukipewa hizi pesa ama ukisaidiwa, what are you planning to do with the money yenye utasaidiwa? First ni kutenga account mbili ya mama na yangu. Then pesa yote nitakayopata kama ni tao nitakuwa natenga 500 kwa account ya mama, 500 kwa yangu. Kama nishona perform nitatenga 500 kwa mama, 500 kwa yangu. Once mama atarudi kwa afya yake ikue sawa, nitajaribu sana kummalizia kibanda yake. Kuna nyumba ambayo anaishi haikuwa iko fiti, nitajaribu kumpatia hiyo, nitajaribu therapy atafanywa therapy pia yeye, nitamsaidia juu chini kumfurahisha penye nataka. Amekuwa akinililia sana angependa kwenda kuhiji Maka one day, nitangangana juu chini nimpeleke kahiji Maka one day, na hiyo ni dream yake na atazidi kuniombea na kubariki na azidi kunipa baraka zake. Mustafa, kabla ujulikane kenye umekuwa ukifanya, ulikuwa unafanya nini haswa kabla ya kuenda mjengo? Maybe kuna haso zingine ulijaribu zikafail ama zikasucceed ndio ukaenda kufanya? First I sold my car Murano niliuza, nikashoot video ya Maloko. Nika spend karibu 400 to 450. I thought the video inge hit, but ika flop 8 months ago. Then 550 nye libaki, nika ika kwenye mambo ya kuguza mama, na mambo mawili ya pale moja mbili, nika lipalipa madeni kiasi. So, nilianza mjengo 1 year ago, baada ya ile pesa kupotea, kwanza pesa ya mziki kupotea na pesa ambayo nilikuwa namshughulikia mama kupungua. Sikuwa na choice, sikuweza iba, nisingeza nyang'anya mtu, ikabidi niingie kwenye kazi ya mjengo. Na nilifanya kwa siri sana 1 year. Nilitry sana. Nilikuwa nikivaa hood, kifita tattoo, na mask. Natembeanga sana na mask. So I tried my best, you know. Guys, let's focus on Mustafa's music career, please. Alafu, unajua, nimesema hapa. Unapata wakati mwingi sisi wale wasanii tukiingia kwa music industry, unaingia ukiwa kijana mdogo. Unapata mostly watu wengi unapata hana idea hizo my investment. That's why nimesema sasa lazima tuanze kumenta vijana wetu. Ili mtu akiingia kwa music industry anaingia akijua ni biashara. Kwa sababu hata ukiuliza Mustafa alikuwa na pesa, alikuwa na make, ni ukweli alikuwa na make pesa. That's lakini alikuwa kijana mdogo. Sikuwa na akili ya biashara. Alikuwa kijana mdogo na ni ukweli mimi nikianza nilikuwa nataka kuwa kama yeye. Hata muulize. Nimemuuliza mara mingi mtu anafanyanga nini. Sana. Mimi siku ya kwanza kusikia msanii analipo 150,000 ni Mustafa. Alikuwa ananiambia Big Teddy ametuitia 150 lakini aongezee. Nikamuuliza 150,000. Lakini kila binadamu hata mimi hakuna mtu aangukangi. Hata mimi mwenyewe ni venye sasa unaniona nimekaa hata mimi naangukanga na ninanyamaza na ninaamka tena. Hata mimi nilikuwa karibu kuingia kwa situation ya Mustafa. After hiyo maneno ya kiti, kwa sababu watu wanasema umepoteza kiti, and watu hawajui kwa music industry even before ni kama kwa siasa, kwa MP unalipwa 600. Mimi kwa show nilikuwa na make 500. Sometimes nashindwa ama nicheke ama nifanye nini, kwa sababu watu wanaona usipokuwa MP utaisha. Sasa sometimes ina kuaffect mentally. Lakini mimi nilipigana na nilivona tunataka Mustafa apigane, nika support rais, nikazunguka, na sasa that's what unaona nasimama hapa kama assistant minister. Ningekuwa weak
ningeenda na ningeishia hapo, ama ni uongo? Kwa hivyo lazima tumente hata nyinyi ile kitu unapata usipoweka tutaanza kufanya, si hata kuna watu wa media bado wako na hizo nini. Kwa hivyo hata wewe ukiwa kijana, mimi na kwa device ile kidogo unapata unaweka biashara, hata kama ni ya shusha ini, ama ni ya nini unaweka, kwa sababu hiyo ndio itakuja kukusaidia. Mustafa, you're one of the celebration icon in music in East Africa. Whatever has happened, you know, all of them, sorry for that. And the question is, are you planning to come back in case things settle down? Ama to come back to what? Music. No. So, thank you. Sawa, eh?